Sura ya kwanza ya Injili ya Yohana inatufunua au inatuelezea uungu wa Yesu. Inamfunua Yesu kama Mungu aliyekuwa mbinguni lakini akavaa mwili kuja kuishi na sisi leo. Watu wengi wameshindwa kupokea baraka, wameshindwa kupokea neema, wameshindwa kufunguliwa vifungo kwa sababu neema ya Mungu haijawashukia bado kulijua neno. Lakini unapokaa vizuri kwa uaminifu na ukafuatilia mafundisho haya na ukatusikiliza mpaka mwisho, tunapokuombea baraka ya Mungu inakushukia kwa wakati, kwa sababu neno la Mungu liko kwa wingi ndani yako. Na siku ya leo Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ndiye Mungu. Kwa Yohana, tofauti na Luka, tofauti na Mathayo, tofauti na Marko, Yohana alipokaa na Yesu kwa muda mrefu. Utagundua Biblia Takatifu inasema Yohana ndio mwanafunzi aliyekuwa anapendwa na Yesu. Utagundua Biblia Takatifu inatuambia Yohana ndio mwanafunzi aliyekaa na Yesu muda mwingi karibu. Kwa hiyo Yohana, kwa sababu alikaa na Yesu muda mwingi, kwa sababu alikuwa karibu na Yesu muda mwingi, alijua vitu vingi kwa habari ya Yesu Kristo. Na hata alipoanza kuandika habari za Yesu, na hata alipoanza kumfunua Yesu, alimfunua Yesu kama Mungu. Ndio nasema kwamba hapo mwanzo kulikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu. Lakini nilibu kusema kwamba kwa huyo neno, mstari wa 3, kwa yeye neno vitu vyote vilifanyika, wala pasipo neno hakuna kilichofanyika. Kwa Yohana anatuambia huyo neno aliyekuwepo kwa Mungu, huyo neno aliyekuwa Mungu ndiye ambaye alifanya mambo yote unayoona duniani leo. Kwamba miamba unayoiona, maisha unayoiona, mwanadamu unayemuona, wanyama unayowaona, vyote unavyoviona wewe duniani tulivyonavyo leo, Yohana anasema kwamba viliumbwa kwa neno, ambaye neno alikuwa kwa Mungu. Na ndio maana ukiangalia Yohana anasema kwamba ndani yake, ule mstari wa 4, ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Mpendwa mwana wa Mungu, Yohana anatuambia kila kitu kiliumbwa kwa neno. Lakini ukisoma Biblia yako katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Biblia inasema kwamba Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa Biblia Takatifu inatufundisha kwamba kila kitu kiliumbwa kwa neno. Mwanzo sura ya kwanza inaongea kwa habari ya uumbaji, lakini uumbaji uliofanyika ulikuwa ni neno. Kwa neno ndilo liloumba. Mungu akasema tumfanyie mtu kwa sura na mfano wetu, ni neno. Mungu akasema atokee ndege wa angani, ni neno. Mungu akasema atokee samaki wa baharini, ni neno. Kwa hiyo Yohana anatuambia kwamba vitu vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo huyo hakuna kilichofanyika. Ndio maana siku ya leo unaposikiliza mafundisho haya mtakatifu mwana wa Mungu, ujue ya kwamba neno linalotoka kwenye kinywa chako ni la thamani sana na lina mamlaka. Kama kila kitu kilifanyika kwa neno, na neno yule ndio alikuwa Kristo, na neno yule baadaye alikuja kukaa kati yetu sisi, maana yake lile neno liko ndani yako wewe pia. Kwa ndani yako pia, ukikubali neno likae kwa wingi, kila unachokitamka umepewa mamlaka ya kuumba.